Kwa fikira zangu, mimi fikira zangu zilikuwa zimeniambia ya kwamba siasa mimi nilikuwa nataka nilege na niende nikashughulikie mambo mengine. Na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Kwa sababu sisi wakati mlitupea huu uongozi, kwanza wa chama, baadaye wa nchi, kulikuwa muongozo ambao mlikuwa mmetupea, na sisi tukajaribu kulingana na uwezo wetu kutekeleza yale ambaye tuliweza kuyatekeleza, na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jameni, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya na yale yametokeza tu, matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya, nawaambia waendelee, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe waliniipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wanyewe wataniambia sasa patiana mwingine. Na mimi sisemi hiyo kwa hasira, mimi sisemi hiyo kwa chuki, mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kenya ni nchi ya demokrasia.